Naongelea niko usiku, nirudi asubuhi. Lakini kama kuna kazi nafanya, hapo unaweza ukasema, ah, bana mimi wana niko busy hivi hivi. Sasa wewe unaona hata una kazi ya kufanya, ndakuwa nakupea kitu kidogo, usafishie tu. Siezi bana, siezi bana. Bado unapewa mshahara huko, unahesabiwa mshahara yako. Lakini rudi uongezee kwa hiyo mshahara ongezea. Unaona? Kitu pesa zenyewe hakuna, hakuna na hata nguo zenyewe unakuwa. Wewe unajua utachakuaje job na kaa umesota. Acha nikuulize. Nyinyi mnaweka hiki kitu kwa group ya job. Achana na job. Sasa hiyo bado ni job kwa hiyo. Tuko tu hivi. Tuko hivi. Wewe unanijua mwenye nakujua. Mtu yeyote. Alafu niambia nikupanguzie nyumba. Si atumshuhu. So tu assume demu waka amekuja. Si ndio? Akanipata niko pale niko busy nafanya fanya hizo vitu za nyumba. Amekuja how? Amekuja sasa kutembelea, amekuja kukuona, azini amekuja tu kutembelea. Hiyo nyumba anaikuwa hapo. Sasa amekuja. Lakini sasa wakati unafanya hizo ngoja ngoja. Ngoja nipa. Ngoja. Nakuja. Ngoja, ngoja. Ndio, nakuja. So ndakwambia ndakupigia nikwambie Jeff. Kuna hivi na hivi. Okay, kuna manzi atakuja na atakuja time fulani. Lakini sasa hizo nitakuwa kwa hapo. Mimi sawa, hiyo imeingia na sikio. Mimi kama ni mimi umepea hiyo kazi. Unaniambia my friend kesho fanya mapema mapema mrembo wangu anakuja. Aya, mimi sitaki kupoteza siku hata moja. Hapo ndo nilikuwa nataka. Hapo ndo nilikuwa nataka. Umesema mrembo anakuja. Sasa wewe ni kijana, si ndio? Mtu mwenye una mdate pia si shosho, si ndio? Ni kijana kama wewe. Sasa ukiajiri kijana wa kukufanyia udemu wako, kazi yake ni nini kwa yenyu? Okay. Sasa kuja. Sijamuoa, amekuja kwa. Ni sawa. Ni amekuja kwa. Amekuja na wana kusafisha vyombo na kusafisha First of all, hapo amekuja kuosha mimi nyumba, si ndio? Alikuwa amekuja as a date kwangu, si ndio? So, kitu yenye naweza fanya akuja apate nguo ziko chafu, ataosha nguo. Lakini unataka kuniambia kisa ukiweza jua demo anakuja, unaweza tu acha Si ndio? Si ndio? Iko hivyo, si ndio? Mtu kama wewe mara mingi upigaki kwa nyumba, si ndio? Mtu kama wewe nguo moja unaweza kana, tuseme sisi vijana nguo moja unaweza kana 2 or 3 days, si ndio? Aya, huu demu wako, wewe demu mwenye una date, ina depend, si ndio? Anafaa kuje kwako mara ngapi kwa wiki ama kwa mwezi? Anafaa kuje mara kila wikendi. Aya. Kila wikendi. Sawa. Basi sio kwa mbaya. Acha niwaulize yeye. Acha nimalizane yeye. Kulia kwanza nikwambie. Nakwambia kwa sababu tuseme demu yangu saa hii yako na kuru. Hao anaweza kuja every weekend. Hawezi. Duko kwa hivi. Kuja hata anaweza kuja. Anaweza kuja. Mwani na hiya ama twice na hiya. Ah, hiyo si dating bwana hiyo. Atiko kwangu wewe kwako kila weekend, si ndio? Sasa atuko kwa wewe kwako tuko kwa kila weekend. Turudi sasa hiyo weekend yako tubebe tuwekee huyu, si ndio? Nimesema kwako si rahisi upike, kwako si rahisi fanye. Na yule mama anakuja kwako kila weekend. Mbona usifanye usafi ya weekend mzima akiruka na weekend zile vitu zikunyakuta nyumba ikae hivyo. Au weekend hadi hapana. Aya. Ni wewe unaweza chukuliaje, si ndio? Rafiki yako unamwambia okay, mimi niko na kazi kiasi hapa, huwa naenda job. Sasa huwa naenda job, nahitaji mtu wa kunifaa, kunipanguzia nyumba na kunioshaoshia tu vitu kata. Huyu rafiki yako mwenyewe hana kazi, si ndio? Lakini kila kitu anakuja nisaidie, nisaidie, nisaidie. Na mwingine naye anasema badala ya kupeana kazi, wewe nipe hii kazi mimi mwenyewe nikafa. Nikafanye. Wewe utachukulia mwanzo. Sasa rafiki yako amekuita kazi, si ndio? Na ni kazi ya aina gani? Kupanguza nyumba na kuosha. My friend, hiyo kitu cha kwanza huyu rafiki yako si mtu. Si yako kazi. Ngoja, si yako kazi. Yes, yako kazi ndio maana nakuacha hapa. Kama ni mtu wa maana kwako, mbona usikutafutie kazi huko mali anafanya? Muende kule. Mbona unakuchukua kwa nani anapenda kwa nyumba bana? Na wewe mwanaume, mbona usitafuta kazi nyingine bana? Pole, pole, pole. Okay. Sasa unataka kuniambia saa hii umesema hapa kazi. Kile nafanya huko ama mimi nafanya kazi kwenye nafanya. So tumesimama. Tumesimama job. Okay, opportunity itakuwa na kutakuwa na vacancy. Juu Jeff amesimama kazi once, so kwetu kutakuwa na vacancy. Atakwambia Jeff kuja. Haiwezi ikakuwa hivyo. Haya. Unaweza kuona okay, unaweza hivyo. Sikiza, unaifanya hiyo job for a period for upate
Amukuongea ati mambo naona kutafutia mali nafanya. Unajua kesi yenye mliongea ni different na hiyo yenye umeleta sasa hivi. Si ndio huyo amesema vizuri sana, amekwambia vizuri sana. Huyu uko kazi. Mm. Auko kazi. Si ndio? Aya, aya, wacha kusema unasema ati ya kutafutia job. Yeye labda amequalify a different kind of job. Kama huyu ni dereva, ndio? Si lazima akutafikia ya udereva. Ah, kabla hajapata. Acha tuseme kabla hajapata. Mimi ni dereva, ndio? Okay. Na wewe hujasomea, hujasomea driving, ndio? So, you can drive a car, ndio? Okay. Unaweza kuwa bidereva na ama nini tu ile na wewe. Lakini maybe uko kuna nakana certificate fulani. Ndio yuko hiyo job. Ama iko unatakikana for example membership ya bali mengi ndio mbaifanya job na una lakini kwa vacancy sasa utasema okay sasa nimekataa kupitia job na kuna vacancy lakini bana hata kama so in short wewe rafiki yako aizi ni apeka kazi ya nyumba bana nimfanyia kwa nyumba my friend hiyo hiyo no na ukisoto unaweza muomba pesa ama hapana hiyo siwezi diki hiyo siwezi muomba tena mimi mwanaume nitoke nje nitafute kazi nyingine lakini assume that's the last option hakuna yenye siku itakuwa ni kwa rafiki yako ndio last option never kwa nini never hakuna siku itakuwa hivyo hadi kwa rafiki yako ndio last my friend never kwa hii dunia hakuna kitu kama hiyo bana hadi kwa rafiki yako ndio last kuna ile last inakujanga kwa kuomba kitu kama zin uko kwa shida fulani yenye inakuwa sorted within a very short time. Lakini si eti unanema mambo na kazi ati kwa rafiki yangu kupanguza nyumba ndio last option never. Hiyo ndio last option never. Hakuna. Hiyo hata kuna kazi nyingine bana utapata kitu lakini kwa rafiki sasa mimi hata afadhali sana kwa nyumba. Lakini siende kutafuta kazi nyingine. Ah. Sasa hapo ndio akili. Sasa hapo ndio nakwambia watu wanafikiria different. Mtu mwingine ata prefer mjengo atasema ah mjengo kila siku naingiza 500. Mwingine atasema security usiku nitafanya mchana. Lakini in short kwa hii dunia kazi yoyote so long as hujaua hujavunja kitu ya mtu ama hujakuza kwa maisha ya mtu usikose hiyo iko hiyo najua kazi uweze ukachagua kazi ati hii ndio nataka hata ukiwa na karatasi ngapi hata kama CV yako inajaza 60 pages uweze chagua but kuna kazi zingine my friend inakuwa na last option sasa imefika mwisho na kunyonga angalia saa hata Wiki ameenda akaenda hadi campus. Bado hakusema okay sisi tuko na don't compare the two. Haja kukompea wiki na kazi anafanya na kazi ya kupanguza pesa yako nyumba my friend. Hizo bitch. Ah, bado hakusema mimi niko sisi na certificate. Sina fanya hii kazi. Kuna karatasi nimeweka kwa nyumba hadi siku nyingine kwa kazi bora. Hiyo huwezi fanya juu ni kazi ya kwenu yenye utaenda na useme nimemaliza shule nyingi sana. Unaona? Unakuwa na ile moyo wa subira. Unaona? Utakunda subiri na ile wakati unasubiri uwezi ka. Bas. But, is the same but, way. Ngoja tuzamaliza but. Hebu kuti one but. Kuna zingine inakuwa last. My friend sasa hapo imefika mwisho. Lakini uwezi niambia rafiki yako anakuambia kila asubuhi naenda na mpanguzi ya nyumba. Ai hapana. Bibi yako akiambia ni sawa. Unajua wewe na bibi yako different. Wanawake wanafanyanga kazi ya nyumba lakini wewe mwanaume mwenzako anakuambia nani rafiki yako atikuje utakuna nipanguzia nyumba naosha vyombo na nioshia manguo never hakuna bali nimeisha nguo mimi acha nikwambie kama ni general, mimi general. kama ni mimi hata ongeza nguo pesa ndio kusema so mimi the moment wewe unasema nguo yeye anasema hiyo nguo ndani unaona so bana rafiki yangu hapa mimi acha nikwambie kitu hapa kitu tutakuja kudiscuss mimi na wewe hapa ni hela. Ukichenye ni kigumu. Sasa hapo ndio watu wako na roho tofauti. Utapata dem anasema afadhali afanye hata kazi ya bar than kazi ya maid. Juu labda kuna ka experience kidogo yenye akona anasema kwa maid na bar afadhali kwa bar. Mwingine anasema hata nikipata 200 nianze kazi hata ya kuuza watermelon than kwa ajili ya kazi ya maid hata kama nalipwa 13,000. Sasa hapo ndio inakuja hapa kwa urafiki pia. Hadi mjenga na kuchukua achukue bibi yangu awambie bibi yangu mimi natoka saa 2 ingia saa 2 na nusu mimi naingia saa 11 toka saa 10 na nusu unaona venye hizo vitu zinaendana na bwanake lazima ajue bibi yangu anafanya kazi kwa bishi yangu fulani unaona lakini hadi mimi unichukua rafiki yako hata afadhali sana hata afadhali mimi mwenyewe lakini
Si unasikia sasa unaona hiyo ni hizo hiyo utaenda ulikulia. Sasa si unaona hizo hiyo utaenda ulikulia. Huyu anafeel bibi yake. Bana ka. Na wengine unaona vitu kama hivi. Unaona sasa watu wamekuwa different. Mimi nakubali bibi yangu akuje. Acha jumba na ujao. Au ndio hivyo sasa. Si bora wanalipwa. Unasikia yana kwenda bora unalipwa. Sio mimi. Na mimi pia nimesema mimi ah. Sasa wewe mwenye unakataa kwa bibi, bibi anakataa mimi. Sasa mateleke. Sasa tuseme kama wiki ya jawa asubuhi bibi yako anakuja anamwamsha 6. Nimekuja. Si atapata. Yo baridi asubuhi. Utapata tu hicho ime. Alafu pale, alafu pale mlikosana kama wiki moja imepita. Anakuja kwa wiki na bibi. Na ile vitu zenye bibi anamuonyesha hata anasema wewe ni bure. My friend bibi yako. Kwa wiki